Hello guys, I'm with African Nara in the house. They're not going anywhere. Yeah, and we are waiting for them to discuss which content they want to take. So it's behind the scenes. This is what Bwe Biongozi group does behind the scene before they are ready. Go and subscribe to Biongozi team. There's Meme Africa, amejificha pale kwa manguo. Behind the scenes of African Nara and Biongozi plus Meme. They were the Maya in Kenya. Yeah, today I'm very sober, by the way. That's why I'm here. Doing collabs back to back with YouTubers in Kisi. Mm. Today I'm very sober. Nyele hapo sober. Noni sabato! Leo ni weekend. Wewe unajua mimi kwa Wewe ngoje kiasi. Karibu sana kwa nyumba. Oh, riaso. Hey guys. And then hapa si kwa Mauritius. I really like this lady, these guys. They are very. They heard Nana was around and she wanted to meet YouTubers here in Kisi. So this one comes from. Hello. Yes. Head to his channel and make sure you subscribe so that he gets 1,000 subscribers and to attain 4,000 hours watch time. I'm going to put his link there. I'm the Wode Maya in Kisi. And don't forget to support to my channel and the one behind the camera being Mona in Africa. And the one behind the camera is Mona here. Yay! Please go and subscribe to my channel. And watch our latest live that we did 2 days back. Yeah. So I'm also meeting good YouTubers. They are in secondary school, right? Yeah, and then they in Kisi, many people earn their living. Wakifanya konda. Konda it's something that someone has watched them. No, at least when they are monetized, wajua utamwea YouTube. I've been watching these guys. They are called Biongozi TV. Yes. They really have nice content. Wanafanyanga comedy. They are in secondary school, by the way. You know, a long time ago, Kisis walikuwa wanapewa konda, konda. Konda, alafu wanalipwa. Lakini sahi, because of technology and internet and all that, inaendelea. People decided acha wafanye YouTube. So I'm so happy. I've been telling you guys that YouTube is a space for everyone. So if you're in Biongozi, ume subscribe kwa channel lao, please continue watching their channel. We need them. They are at 770 subscribers. Yes. Nataka wafike 1,000 subscribers and to attain 4,000 hours watch time so that they are being monetized. Why enjoy and guys support them. I'll help them to create PayPal so that you support them in PayPal. You know me, my viewers are from diaspora. Yes, we know.
we'll help them create a PayPal channel because they're in secondary school. This they are trying to earn their living. Support them waweze kununua Canon camera kama vile mimi nimebuy camera yangu ama aje yes. Mimi wa demaya in Kisi. I'm collaborating with anyone who is in Kisi yes. Here this is a space for everyone sipo ku nitangu aje kubagua ama kuja mtu hapa no so guys you are coordinating my because we are still you know it's back on back I mean many I'm like a celeb here in Kisi now Kisi babe kama queen babe queen if I'm in every Ongozi TV please guys support their channel and be posting ama itabidi onee Kisi English mna translate na Kikisi come here and introduce people some of them so una act kama nani kwa Biongos like and share you are Oeri yes part gani sasa now I'm talking to kama ama mna mix na mimi na kama watchman Biongos TV yeah so and you yes niko majina ninaitwa Rio, kwa kwake kama Biongos. Ukipenda bado mimi naimba. Ukipenda utaweza nitafuta YouTube Small Boy 129 utaweza nipata. Lakini la kwa team ni Small Rio Rio. Haya songa bila kidogo. Kuja huko. Naomba. Hebu imba kidogo. Hebu rap kidogo. Yuko aionyeshe vizuri. Mimi mwambie na wafanyia behind the scene so. So ngoma yenyewe nimetoa ni sauti tatu ya kwanza inaitwa mwana risase ya pili bado kuna nyingine nitakuja kwa broad soon alafu kuna nyingine bado nimeupload mbili ziko kwa YouTube so yenye nimetoa moja inaitwa mwana risase mwana goterero bimbete kuna chintu kitaribia rambo bimbete Hapa najita Kurumba. Kuja side ndo asitusia distance. Mimi wananiita kama Kurumba acting pale Biongosi TV as Biongosi representatives. Naweza kukuomba ingie pale YouTube search Biongosi TV, kumbuka kusubscribe, click that notification bell ndoku ukiona our uploads daily. Please share, like. Yeah. Sasa wewe ndo unafanya editing? Yeah, mimi ndo nafanya editing ya Biongosi TV. Na wewe umesema mko watchman but unafanya nini? Pati yako ni gani kwa nini? Pati ya shara. Wewe ni treasurer wa Biongosi. Yaani umepewa pati gani? Pati yangu mimi pati. Gardener pale. Yeah, ni gardener plus musician. Sasa cha niongoje hao wengine. Wengine hapa member wa Biongosi, niambi una collaborate. Okay. Mimi naitwa Westin Nyamwezi Mutai. Na mimi ni director wa Biongosi TV Kenya. I also have a channel inachita Mbogikila Music. So unaenda huko YouTube una subscribe tu Mbogikila Music. Okay. Thank you. I'm a nation Africa. I told you. I upload entertainment, lifestyle, politics and all news that are in the world. Please go and subscribe my channel and give me that support. So we're unafanyanga editing everything alone. Yeah. Sawa. Play part gani kwa hivyo Biongosi? My name is Adel Patkinyago. I'm from Biongosi TV Kenya. Directing Nikomo. So, in a comedian, I act as a comedian, just acting. Na una part ingine like editing ama nini ama wetu ni actor? Acting na peke yake tu hiyo. Sawa, msikia na wewe. Hi, our viewers, my name is Paul Kap Nyandusi aka Nyangwe. So, mwisho mumungamu, the only black man in East Africa. Mi sana mwambia kwa hii group yetu Biongosi, mi na act kama mwalimu saa zingine. I'm a watchman. Yeah. Na waomba nyote mungie kwa YouTube subscribe kwa channel zetu sote. Na Mungu awabariki. Oh yes. Kwa majina mimi naitwa majina yangu Alexander Mutanya. Lakini kwa majina ya comedian ama character name wananiita Oseso Makuma. Napenda kukula ugali sana. Hapa hivi Biongosi mimi nakuaga nasimamiaga time management. Ndio kitu yangu. Na naomba please wakati mmesha watch kama uja subscribe usubscribe please that is our support thank you hey guys Biongosi most of us is ni wanafunzi soon we are creating a PayPal account hata sasa unaweza ingia hapo kwa description
Sendwave, Mpesa, kuna namba hapo. Please, to support. We want to buy a camera. Right now, tunatumia simu. Na simu, najua saa zingine, haikuangi poa, haikuangi video quality. So please, to support, tunue camera. Okay. Thanks. Hey, so guys, that is behind the scenes. We've had them. I'll link down the PayPal account after they have created and M-Pesa. Please guys donate to these guys. They are amazing. Yeah, so but I guys, now it's time for entertainment.